Labda ni nini ambacho kinawakera wakulima katika kaunti hii ya Kwale? Naam, hujambo Kakaniki. Hapa niliposimama ni mbele tu ya kiwanda cha Kwale Sugar katika kaunti hii ya Kwale kama ulivyosema awali, na unavyoangalia nyuma yangu hakuna chochote kinachoendelea, kwani tarehe 25 mwezi Juni maafisa kutoka idara tofauti za serikali ikiwemo idara ya KRA, KEBS, idara ya upelelezi na vilevile polisi walifika katika kiwanda hiki na kufunga baadhi ya sehemu za kiwanda hiki na kuchukua sukari, wakisema kuwa wanaenda kuchunguza zaidi kuhusiana na sukari hiyo. Lakini hadi kufikia sasa kampuni yenyewe haijapata majibu kuhusiana na kwa nini kiwanda kilifungwa na ni kwa nini sukari hiyo ilichukuliwa. Wafanyikazi ambao walioko hapa ni zaidi ya wafanyikazi 2000 ambao wanasema wana wasiwasi kuwa labda mwezi ujao wanaweza kosa kupata mishahara yao, na vilevile wanasema labda hali ikiendelea hivi wataweza kukosa ajira, kwani kiwanda hiki kimeanzishwa katika mwaka 2013. Awali kulikuwa na kiwanda kingine kilichojulikana kama Ramisi ambacho hali kama hii ilisababisha kufunga kwacho katika mwaka 1989. Na kwa sasa Kakaniki ni kueleza tu kuwa vilevile labda shughuli hii imesababisha pia ongezeko la bei katika eneo hili ambapo watu walikuwa kinunua sukari kwa shilingi 190. Hiyo ni kilo 2 ya sukari, lakini kwa sasa kilo 2 ya sukari inanunuliwa kwa zaidi ya shilingi 150, na wanasema kuwa labda hali ikiendelea kwa hivi maisha yatakuwa magumu kwao. Na hivi sasa tu ninajiunga na baadhi ya wafanyikazi na wakulima ambao pia wana wasiwasi kuhusiana na kufungwa kwa kampuni hii. Labda tuanze na wewe, tueleze majina yako na wasiwasi yako ni ipi? Mimi naitwa Kasim Alfan na mimi ni mkulima. Nimelima miwa yangu na sasa nimesikia kampuni imefungwa. Je, miwa yangu mimi nitapeleka wapi? Sina sema kuipeleka isipokuwa nileta. Kwa hiyo walofunga hiyo kampuni na waifungue kampuni iendelee. Miwa umepanda kwa kiasi gani? Kama eka 30 hivi miwa. Na imemaliza muda gani? Tayari ni mikubwa. Bado kukatwa tu kuletwa kampuni. Na nasikia kampuni imefungwa. Je, utaipeleka wapi ile miwa? Vile kaka, waitwa nani na wewe ni mfanyikazi ama ni mkulima? Mimi naitwa Mohamed Mozito, mimi ni mkulima wa nje. Na nimelima shamba langu kama ekari 4 hivi. Na mpaka sasa miwa imekomaa, lakini sijajua mahali kwa kupeleka. Sasa ningeomba kama inawezekana shirika hilo la KEBS la KRA walioleta shida zote watuachilie ili tujue wapi tutapeleka miwa yetu, kwa sababu mpaka sasa miwa inakomaa na inazidi kuharibika. Hivyo basi miwa italose mambo mengi mpaka ikije kiwa tayari. Hapa vile na mmoja wa wafanyikazi wa kiwanda hiki cha Kwale Sugar. Awali leo asubuhi kulikuwa na baadhi ya wafanyikazi ambao walikuwa kwenye mgomo wakionyesha wasiwasi yao ya kutopata mshahara. Labda kama wafanyikazi wa kiwanda hiki, wasiwasi yako ni? Wasiwasi wangu naona mwisho tutakosa mshahara kwa sababu hakuna operation zote zinaendelea, kiwanda kimefungwa na ndio maana tunategemea hata mshahara tutapata namna gani. Kwa hivyo tunaomba wale wote tutamhusika kufunga kiwanda waje wafungue kiwanda ili tuweze kunufaisha katika. Naam. Vile hapa kuna wafanyikazi ambao wanatumika labda kuwapikia chakula wafanyikazi wenye kiwanda hiki. Natumai wewe ni mmoja wapo. Tueleze yako na labda biashara yako itakuwaje? Kwa jina ni Quinta Owino. Napika, lakini chakula unapika unalisha watu na hujui pesa utapata wapi. Kila siku wakula, kitabu imejaa madeni, hakuna pesa. Lakini labda kwa siku ngapi ambapo unadaiwa? Wanadai karibu wiki 5 hawajalipwa, na hiyo wiki 5 yote wamekula. Na leo umekuja hapa kiwandani, labda umekuja kufanya nini? Nimekuja na wamerudi nyumbani, nitakula nishapika. Nawe kaka, tueleze majina yako na tueleze wasiwasi wako. Kwa majina yangu ni Nyavera ama Mwacho kwa majina mengine, na mimi ni bahati ya mfanyi biashara hapa Ramisi. Wasiwasi ambayo iko hapa Ramisi, kiwanda cha Ramisi Kisco Sugar Company ndio kiwanda peke yake ambao kinasaidia watu wa maeneo ya hapa Ramisi. Ajabu ni kwamba hii kiwanda tangu kianzishwa hakijawahi kusimama tibu, na ajabu ingine ni kwamba wafanyikazi ambao wanaachiliwa maeneo hapa sio wenyeji, ni kwa sababu wenyeji wamechoka na hii kampuni. Sasa kampuni inarasimika kuchukua wafanyikazi mbali ambao wanalipa nyumba za wenyewe, ambao wanataka kufanya biashara. Sasa kila siku mfanyikazi anakuambia tukilipo pesa nitakupatia, nitafanya nini. Tumekuwa tukiendelea hivyo kwa mambo ya madeni mpaka karibu miezi 2-3 biashara ni kama inataka Sasa tunashangaa kwamba hii kiwanda kama haiwezi endelea na hakuna kiwanda kingine karibu. Wafanyikazi wa hapa watakaa vipi? Na wafanyikazi wanalalamika wanataka kurudi
wengine wanataka kuomba fare aende nyumbani. Anakuomba nisaidie fare niende nyumbani, kumbe ndio anaenda kabisa na hata rudi kwa sababu amechoka na Ramisi. Sasa tunashangaa ya kwamba serikali kweli yetu ya Kenya inajua kuna wananchi wanateseka Ramisi, na kama kunayo walifunja barabara zote hapa, wafanyikazi tukasonga, na tunahitaji kujenga upya ili tuweze kuendeleza maisha yetu. Kiajabu ni kwamba hatujajenga, wafanyikazi hawalipwi, kiwanda imesimama na kazi haiendelei. Sasa tunashindwa ya kwamba ni vipi mwananchi wa Ramisi ataweza kujiumudu. Na zaidi ya hayo, nimeshukuru hata watangazaji wetu ni kwa sababu ya kututembelea ili muweze kujua shida ziko hapa chini masinani. Watu wako na shida tu nyingi. Hata misaada ikikuja itoshi, watu wanaweza kuwa wanapigania misaada. Kwa hivyo tunaomba muweze kutusaidia ili kiwanda hii iweze kufufuliwa na iweze kufanya huduma zake, na sisi wafanyabiashara tuweze kufanya kazi. Kwa sababu kile naona kinaendelea sasa kutendeka, tutakuwa na majambazi wengi eneo letu. Kwa hivyo tutahitaji usalama pia kama wafanyabiashara. Naam, ni baadhi tu ya maoni kutoka kwa wafanyikazi pamoja na wakulima kutoka eneo hili. Kumbuka pia kuwa kando na usagaji wa sukari, kiwanda hiki vile kinahusika na utoaji wa umeme, na ni kiwanda pekee katika Afrika Mashariki ambacho kinatumia mbinu ya unyunyiziaji miwa. Ikumbuka kuwa kando na viwanda vingine nchini Kenya ambavyo labda miwa huchukua miezi 18, kiwanda hiki sababu ni eneo la pwani na sababu ya joto huchukua takriban miezi 12 ili miwa hiyo kufika wakati wake na kupelekwa kusagwa kama sukari. Kakanik, bado tuko hapa tunapiga kambi na tutaendelea kuzidi kuelezea watazamaji wetu yale yote yatakuwa yakijiri, huku kampuni nayo pia kuwa inapata hasara kubwa sana kuhusiana na sehemu ambazo zimefungwa kiwandani. Kwako. Na asante sana Tobias Chanji kutoka kaunti ya Kwale.